Hebu leo tushike hizi dibaji za maisha tunayo ubongo sehemu ya pili. Ukiwaumiza wazazi lazima wewe uumie, kisasi kinalipwa na Mwenyezi Mungu. Mtu ni akili, mtu bila akili ni mwehu. Mtu bila akili ni mkurupukaji, hana mipango, ye ana matukio tena ya ghafla. Ujinga unachelewesha kifo na kudumisha mateso, acha ujinga upate kuishi. Ujinga ni kufanya jambo lile lile ukitarajia mambo tofauti. Unaogopa kuonekana wa tofauti, unafurahia kuonekana wa kawaida. Hiyo ni hatari ndugu yangu. Ujinga ni kulazimisha kuonekana kama wenzako na wakati Mungu amekuumba tofauti. Usilazimishe kuzaa mapacha wakati mimba ni moja. Ujinga ni kutamani kwenda mbinguni na wakati unaogopa kufa. Ni sawa na kumuomba Mungu akupe miaka mingi duniani na wakati unaokataa uzee. Unapaka piko. Siku hizi inaitwa black shine. Uzee hauondoki kwa kupaka piko. Una maarifa kichwani, wewe una maafa kichwani. Ujinga ni kumuamsha mgonjwa umpe dawa ya usingizi. Hii ni sawa na kusema kazi iendelee na wakati hauna kazi. Ujinga ni ugonjwa, ukitibiwa unapona. Upumbavu ndio utibiki, ni kama kipaji hautoki, alisema Julius Nyerere. Wafahamu wanawake ili sije ikafika hatua na wewe basi ukatirikwa na machozi mistari mbili mbili. Mwanamke akikuchukia ana uwezo wa kukunyima mtoto aliye tumboni, lakini pia akikupenda ana uwezo wa kukupa mtoto wa mwanaume mwenzio. Elimu ni moyo wa jamii, ikiugua jamii inayumba. Hudhuria msiba mwingi ili ujue thamani ya uhai wako. Kuna faida gani kuwa na uzuri kama hakuna tabia njema? Maana ukitaka kujua utamu wa ndoa, omba talaka. Dunia imefikia pale ambapo wachafu wengi wana tabia ya kuvaa nguo safi. Kuishi na mwanamke msungo ni kipaji ambacho kinajitegemea. Matatizo si kilema, na ndio maana fukara atembelei magongo ama kiti maguru. Ndio dibaji za leo. Mimi naitwa Sylvester Kisia, kwenye jungu la busara journalist Sylvester Kisia.